kielelo. Kielelo cha kufanyika na tunaangalia ya na also to resolve the area situ in a genuine way. Pia kwanza ni resolve tiwa ama si. Na ndio ndani ndiki na wili tukupa ta green la elite. Mungu kwenda twana, mungu kwenda kukata. Sana si yani ni bandu kwenda kukala mungu mukwe. Kwa ndo mama yakani na kibudia mungu akanena, mama ninge tope za mpingi. Pesa mpingi mungu kaunti kuita pesa mpingi mungu. Na hii mwizi nakwati ya na gavana mutuwa muno. Nina kwati ya na gavana mutuwa mundu. Nina hizi tuthukuma na respect. Na ni wanu unasia. Lakini huru kuhuma kwa tino kuya wa public participation. Kilea binda ni public participation. Tu inga mungu ule muendata. Yuhi kwa niwa na mungu kula. Kwa hindi mungu kula. Kwa hindi kila zimu ya mungu kula. Kwa hindi kwa nenda ya na ya kwa utu. Aya kwa kwa imana. Sia kuka unene ya yuluwa kawaya. Maenda ya na kuata maji ya kawaya. Ena mundo utembeo na deputy governor wake. Sasa onde kawaya this, kawaya that. Mundo kaku, okay. Na ina na ndeto siani ya meka make. Mwaka mungu mwingi uta unduwekete. Lakini wako kwa nengane miradi ya milioni mana. Lakini tuonenga da hanu nana ngina utuko. Lakini waka wabadai, mwingi mandeto siani. Mwaka wawo na ingi sindu ingi hospitali wa governor wawo mutuwa lo wanzi waki waki. Mwaka kesa kwiti ya ni, mkunu wakelele. Nani ni miradi wa mwene. Mwadi wa zita ni mundu uki. Let us respect each other. Mwadi wa nende zita sima ya mwana, yu ni milo ni maana nana. Uvisusu wa governor, onangwe ika nusu wa pesa jina ketani. Nesu miweta yuwa, mwako muna nusu wa mwende zita sima. Mwadi wa kwa ine uendai ya. Na yu mwuma na help you. Mwango zumu uwanga, I never uwebanga kawe na uru. I mwuma kaina uloji, mwadi wa kwa waya.